Buriani Nandala atafuatiwa na Mheshimiwa Husna Juma Sekiboko. Mheshimiwa Hawa Subira Mwaifunga ajiandae. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kuweza kunipatia nafasi hii ili nami niwe miongoni mwa wabunge waliopata bahati kuchangia 2026. Mheshimiwa Naibu Spika, najisikia nina bahati kubwa kama kijana wa Kitanzania leo hii nikitimiza ndoto yangu ya kutoa mchango wangu kwa taifa langu, kuona namna gani mchango wangu na kwenda kubadilisha maisha ya Tanzania, hasa ikiwa familia yangu iko pale juu ikiniangalia nikitimiza ndoto yangu ambayo nilikuwa ninaiota kwa miaka mingi. Mke wangu, watoto wangu, babu zangu wako pale. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa Naibu Spika, awali ya yote, kabla sijaanza kuchangia mchango wangu, nichukue nafasi hii kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoendelea kufanya kuhakikisha kwamba Watanzania tunapata maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, nichukue pia nafasi hii kumpongeza Waziri wa Fedha na manaibu wake wote wawili kwa kazi kubwa walioifanya ya kuandaa bajeti bora, bajeti ambayo inakwenda kuweka historia kwenye taifa letu. Mheshimiwa Naibu Spika, bajeti hii ni bora. Bajeti hii ni bora, nimeisoma vizuri, nimeidadavua vizuri, nimeichambua vizuri na nimeona hii ni miongoni mwa bajeti bora kuwahi kuandaliwa na kuletwa kwenye bunge hili. Mheshimiwa Naibu Spika, hii ni bajeti bora sana. Ubora wa bajeti hii, Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza kabisa unaendana na shabaha na malengo ya Dira ya Taifa ya Maendeleo ya 2025-2050. Dira ya Taifa ya Maendeleo inatutaka sisi kama taifa tuanze maisha ya kujitegemea. Bajeti zetu tuweze kutekeleza miradi ya maendeleo kwa kutegemea mapato ya ndani. Na ukisoma kitabu hichi cha bajeti kimeeleza kabisa tunakwenda kutekeleza bajeti yetu hii ya mwaka 2026-2027 kwa kutegemea mapato yetu ya ndani. Yaani robo tatu ya utekelezaji wa maendeleo unakwenda kuzingatia makusanyo ya ndani. Hili ni jambo zuri, ni jambo la kuigwa na ni jambo la kuungwa mkono. Hongereni sana Wizara ya Fedha. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sababu bajeti hii imelenga shabaha kabisa na matakwa ya Dira ya Taifa ya Maendeleo ya kutaka sisi wenyewe tujitegemee, lakini pia tuweze kufungua kurasa mpya wa utegemezi katika uchumi wa kutegemea mapato yetu ya ndani, lazima tuangalie namna gani tunaweza kutekeleza bajeti hii kwa mapato yetu ya ndani. Mheshimiwa Naibu Spika, nimesoma bajeti hii na nikaangalia takwimu mbalimbali za ulipaji wa kodi. Mpaka kufikia jana, kwa mujibu wa tovuti ya TRA, walipa kodi ambao wamesajiliwa ni milioni 4.6. Lakini katika hawa milioni 4.6, milioni 2.2 tu ndio ambao wanachangia kodi kwenye hili taifa. Mheshimiwa Naibu Spika, kama kweli tunahitaji kutekeleza bajeti hii kwa kuzingatia mapato yetu ya ndani, lazima tufunge mkanda. Tufunge mkanda, tuangalie vigezo ambavyo sisi vitatufanya tuende kutekeleza bajeti hii pasipokuwa na mkwamo wote wa kiuchumi. Na njia pekee ambayo sisi itatutoa hapa na kufikisha malengo yetu ni kwenda kushirikiana na kundi la vijana wa Kitanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa takwimu, nguvu kazi ya taifa hili 55% linatokana na vijana. Lakini vijana hao wa Tanzania bara kwa mujibu wa takwimu wanafikia angalau milioni 20 kufikia saa hizi. Lakini ukiangalia takwimu za TRA, katika nguvu kazi ya taifa ambao 55% ni vijana, ni milioni 2.2 tu ndo ambao wameingizwa kwenye mfumo rasmi wa ulipaji wa kodi. Sisi kama taifa hapa lazima tuangalie namna gani tunakwenda kuutilize money power ya vijana ili tuweze kuingiza kwenye mfumo rasmi wa ulipaji wa kodi na tuweze kutekeleza haya mahitaji ya bajeti hii na bajeti zinazokuja. Mheshimiwa Naibu Spika, ipo mipango mingi ya serikali ambayo inaelekeza vijana waweze kushirikishwa. Na mimi ninaomba nishauri. Tumekuwa
na baraza la uwezeshaji maendeleo ya vijana. Lile baraza ukiliangalia linadili sana na mikopo badala na masuala ya ajira. Naomba serikali yangu nishauri, ni muda sasa umefika sisi kama taifa kuleta sheria ya kuanzishwa kwa chombo ambacho kitaweza kuratibu hoja na matatizo yote ya vijana hasa kwenye ajira. Nipendekeze, ni muda sasa umefika wa kuanza kufungua au kuanzisha mfuko rasmi wa ajira kwa vijana wa taifa. Mfuko huu wa ajira ya vijana kwa taifa ndio mfuko ambao utaweza kucoordinate mifuko yote ambayo imekuwa ikiwawezesha